Waktu aku mara nyingine ni mshaba Marekani. Saa leo nilikuwa nataka niongee kidogo kuhusu kazi ya CNA, Certified Nurse Assistant. So mnajua hiyo kazi ndiyo ukifika Marekani watu wengi watakuambia ufanye, okay? A lot of Kenyans wanaifanyanga. And yes. So mnajua hiyo kazi ni aina gani, okay? Mostly Americans kuna watu wengi wazee, wazungu wazee. Na wakizeeka huku sio kama home ati kwenye shosheni watakaa peke yako kwa nyumba. Wakizeeka huku ni kama hata wakiwa miaka 60-65 ni kama Americans ni kama kichwa yu ruka, yani hawako in their best, okay? Wazungu deteriorate haraka sana kuzeeka. Africans mko really blessed. Utapata shosho yako kwa miaka 80-90 na bado anapasua kuni, anapika medhafiri, yani ako fresh kabisa. And unaelewa, hata kama unaona maybe anasahau, but they are still wako fresh. So but Americans wakianza kufika ma 60-65 wanashikwa na ugonjwa kama dementia na Alzheimer's. So ujue wanakuwa very different. Wengine wanasahau sana. Wengine wanaanza kuwa act up. Okay? Wengine they can even go for a walk, wanadisappear. Wengine wanakuwa na to behavior kama watoi. Hiyo age wengine wao wanavalishwa, inabidi wavalishwe diapers juu hata kwenda toilet breaks zimepotea. There is a big reason why, okay? So they need watu wa kuwa take care of. So watu hawezi achwa nyumbani peke yao, sababu hata wajui kuna age inafika mpaka hawezi drive gari anymore, sababu he is very risky, okay? Utawaona wengine wakianza kuzeeka, unapata sio mara, najua most of you umepatana wenye wako Marekani, umepatana na kashosho kama Amerika ama kaguka kana tembea parking lot, kana sema oh, I can't find my vehicle. Aoni gari yake, ameitafuta parking lot the whole day, okay? So jua lipark mahali akumbuki, memory imeanza kupotea, ama anaenda duka, relatives wanamtafuta wamuoni, sababu alienda huko duka akashinda akizunguka. So then au kukaa kwa nyumba wanakuwa kwa risk ya kufall, kuanguka chini, okay? So because of hizo mambo wengine wao na hakuna watoto wa kuangalia. Americans watoto wao they don't care about you. By the way, Marekani unfortunately they don't really care about watu. Ukishaanza kuzeeka Marekani ujue hauna bahati. They don't care about watu wazee, unless kuna ni pesa yako. That means now ukiweza kuenda hizo long term care ama nursing home ama adult family home, and that time they care about, sababu si unapeana pesa, so why would they not care, okay? So cha kwanza tupite hapa, hapo kuna kuanga na manini mingi. Wenye mnajua hapo tunapitanga kuna kuanga na bricks. So wakienda hizo places, that's the only time they care about them, ndio wape pesa, okay? Sababu wanalipa pesa ya kuishi huko na kuwa taken care of. Watoto wa Americans wote, when their parents retire, their parents wamekuwa kisave na wamekuwa na pesa ya retirement, inaitangwa social security. Inatolangwa kwa check yako by force. Lazima itolewe ndio uweze kuwa utapata pesa za retirement. Usikue unasumbua watu ukizeeka. So hiyo pesa na ile savings wako nayo kulingana na kazi yenye walikuwa wanafanya, they expect their parents wakizeeka watoke kwa manyumba, wauze nyumba, waende wakaishi sasa kwa nursing home where they wanaishi wengi and they can be taken care of. So huko wanakuwa offered services mingi,
kama kulishwa chakula wenye hawajiwezi, kuoshwa, kusaidiwa na activities of daily living hizo zote. So that's where Americans hawapendi kuishi na wazazi wao. They have their own life. Sema ukiwa mzazi, umelea watoto Nairobi, when they grow up, watoto wengine wataenda waishi Mombasa permanently, ama waenda waishi Kisumu, and wataki sumbua sumbua zako. Na Americans, when Muamerika akioa, they leave their parents, and their parents don't really awaishingi nao. Muamerika wazungu. Other cultures kama Mexican, na Asians, na wa Afrika, they will live with their elderly parents, okay? But Americans wazungu, they are not living with their parents. Mama yao ama baba yao wako na kwao. Na mama yao akizeeka na baba yao akizeeka, waende tu nursing home, wasikue sumbua sumbua, wapendi hizo sumbua sumbua. That's how they are. So unaona, now that's where kazi ya CNA inakujia. So CNA hapo ndio inakujianga. So unaona, watu ni wengi. American, hata Europe, mnajua, the population is really, really aging. Okay, our young people, as we speak saa hizi, watoto under miaka 16 wa Marekani, wako wazungu, saa hizi ni minority. Okay, sababu, now watoto wa Africans, Asians, na hao ingine mixed, wako wakikombaini wa wote, they are the majority. So unaona, and they are, wazungu wako minority au watoto wao, sababu wazungu hawapati watoto, wataki kupata watoto. Unapata kama huku Seattle, rarely unaonanga watu na watoto, unapata watu wako na tu na madogi. A lot of white people huku wanatembea na madogi. So hawataki sumbua za watoto, na kuna hiyo, there is even those groups where hawataki kupata watoto anymore, wanataka tu kuwe kama pets. So unaona, now their population in a decline. So the only help wanapata na population is maybe watu awazungu kama ile kanti inapigana sasa, wanawakubalisha waingie huku kwa wingi. Okay, so hao ndio wana boost population yao. Now so you see the older population wako wengi, so they need to be taken care of. Okay, so that's where CNA iko so popular. And entry level ya that means the job market is very good. Outlook ya hiyo kazi ya kuwatekea is very, very good. Okay, so ndio utaona ukifika Marekani, because entry level ama entry kuingia requirements sio mingi. Ukishasomea hiyo, ukishapata hiyo certificate ya CNA, inalingana ni wapi unasomea. Wengine ni 4 weeks, wengine 8 weeks, wengine unaenda unaonyeshwa kazi and unasoma as you do it. Then you see, ukishapata hiyo certification, then you are good to go. Kazi ziko kwa wingi. Okay, especially now ukipata hiyo certification na uko na authorization to work, the jobs are many. Kazi za CNA ni mingi sana. So that is why, then the other thing, the reason utapata wa Kenya wengi wanakuambia hivyo, sababu naona hizi kazi zingine sasa, yes, kuna kazi, they almost, tuseme kama unafanya kazi grocery store, utalipwa maybe $20 kulingana na ile state huko. Naongea kuhusu kama Seattle, the average ni $20. Okay, now ukifanya CNA area Seattle, kulingana na kwenye unatoa, maybe unaweza anzishiwa 20, kuna wengine 25, ukiwa na agency maybe $30. Okay, now hii kazi kama ya grocery store, they might not have ati wao ufanye kazi mingi sana ati ma overtime. Maybe wanakuacha ufanye tu ile time grocery store iko open. Maybe wanakupea 40 hours a week. Lakini kikam ni CNA, juu hizo majobs iko mingi, hata ukitaka 24 hours utaenda kufanya. Ukitaka utoke kazi hii uende ingine, hizo kazi ziko almost 24 hours. Ukiona kazi zingine, tuseme kama Starbucks ama tu grocery store tuingine, most of them they are a restaurant, they open during the day na wanafunga jioni, so there is nothing to do overtime. Lakini hizi za kuteki hour say is 24 hours, so you can do hizo makazi, literally go crazy ukifanya hizo makazi na uweze kumake pesa mingi. Afu Marekani ukifanya kazi overtime unalipwa time and a half. Kwa unalipwa $20, time and a half ni 20 and half of 20, which is 10. So unaona utalipwa $30 an hour. So
hizo makazi ukizichukua, in day unaweza fanya 8 hours, 12 hours, 10 hour shift every day. Kuna wengine hata wanafanya 16 hours. So you can literally make pesa mingi sana. Okay? Unatoka hii kazi unaenda ile ingine, as long as umepanga hiyo schedule yako vizuri. So that is the reason wa Kenya wengi uweza kuingia hiyo kazi, sababu inaweza kumekia pesa mingi. Kuna mtu atauliza, mimi sijaifanya CNA. Ile time back in the day nilitafuta kwenye kote, nili apply nilikosa. So mimi nika venture into other things, but sijaifanya. But now, would I recommend your job? I mean ina depend na wewe, because sometimes kama you unahitaji ku provide, kama uko na watoto utafanya nini? If that's the only pesa itakuwezesha kuranka ku stack pesa haraka haraka. Okay, so but in all honesty, for some of you it might really destroy dignity yako. Yes, kuna wenye mtasema, oh, mimi na enjoy kazi, hakuna mambo na dignity. But let's be honest, it's gonna affect your dignity. Especially kawe ni mwanaume, hizo makazi, you're gonna be changing hawa tu wazee, unawaosha, unawapanguza kama wameenda toilet. Yeah, it affect wewe. Unawafeed, and ndio utaona kuna video nitaachilia relationships za huku. You will see the problem. The problem yenye imekosa hata relationship mingi za watu wa Marekani zime end up in divorce ni sababu ya hizo makazi za medical. Because hizo kazi, now think about it, bibi yako aende hiyo kazi, si ndio? Amepewa watu kama wanane, awapigishe shower, awasaidie toilet, awapanguze, wengine awalishe, wengine awainue from bed, aweke kwa wheelchair, awafanyie vitu zote, hizo service zote. Now anafanya hivyo maybe 12 hours, 12 hours every day. Now you tell me, akifanya hivi for months or years, huyu bibi yako akirudi kwako nyumbani, what does she have to offer you? Ni nini anakupea? She doesn't have any energy, ako drained. Na watu wazee saa zingine watakutukana, wanatukananga watu, wanaita tunugu, wanakuita zile maslahi za huku mbaya, wengine hata wanaweza kutemea, wengine wanadanganya sababu pia vichwa zimeruka. So, huu bibi yako ako exhausted. So, akirudi nyumbani, unadhani ati amepatia oha energy kazini. What energy we atakupea wewe akirudi nyumbani? She doesn't have any energy. Ukianza kusema akupikia na kuangalia hivyo like uko crazy, sababu pia maybe ameenda huko anaambiwa apike ama awasave chakula. So that has, hizi kazi za medical zime strain a lot of relationship, na watu wameenda hapo wameachana. Okay? So kama wewe ni mwanaume, honestly, even though hiyo kazi unaweza anzia nayo, just be ready, sababu pride yako is gonna get a hit. Kama ulikuwa na kazi mzuri, maybe ulikuwa pastor home, maybe ulikuwa uko na kacheo ka CEO, bank manager, ama pia una own hardware, I'm telling you, yeah, it's not gonna be roses for you, because you have never imagined that kufanya hiyo kazi. Okay, na also some women, hiyo kazi mliacha saa zile mliacha kulea watoto, kuwapanguza wakienda toilet, kuwapigisha shawa, hizo kazi mliacha, you barely don't do hizo kazi. So now ukikuja Marekani, you're forced to do hizo kazi. So that is the reason watu wengi watakuencourage ufanye hiyo, sababu you nayo inalipa, na unaona there are so many hours, you can work many hours, so you can unaweza make pesa mingi. So but that, does that mean that is the best job kuanzisha nayo? No. You don't even have kufanya hiyo kazi. You don't have kufanya hiyo kazi. There are so many kazi utafanya, unaweza fanya. Kama wewe ni mwanaume, tulisikizana. Kama unajua kubraid watu nywele, kuwapaka makeup, kupika. Kama wewe ni mwanaume, unajua kudrive gari. There are so many jobs unaweza anzisha. But sasa hiyo
The only benefit ni ati kuingia is very easy. Na uanze kustack pesa because you can take many hours. So utapata, hiyo ndiyo wa Kenya wengi wanafanya, and because inawapea pesa mingi. So you realize some of the jobs Marekani watu watazifanya because of the money. Okay, so that's a decision you need to make, and don't feel guilty kama hiyo kazi is not for you. There is not a problem. You can always venture. You don't have to do that. That is one thing na I like telling people. You don't have kufanya Kenya wa Kenya wanafanya Marekani. What do you want to do? Come and observe and see what can you do. You can unaweza sikiza watu wakikwambia oh somea CNA ama somea nursing ama fanya tracking. It's okay to listen to them. But at the end of the day, you don't have kufanya Kenya wanafanya. Use your own brain. Because the problem with our people new Kenya is kukopycat. Na mnaamini ati the cake inaisha. So naamini ati there is no other way. We have to do the same thing. No? Okay? There are so many mabiashara huko hata wewe nikakwambia you'll be like, what? You ina exist? Na unaona hakuna Wakenya wanaifanya, but zenye Wakenya wanafanya zenye unasikia nani anafanya CNA anapata mapesa mingi, you go do that. Unasikia nani anafanya tracking sijui anapata pesa ngapi, you go do that. You don't always have to do Kenya watu wengine wanafanya. Unatumia brain yako and you craft your own path. Na pesa America, there are so many ways to make pesa hata kuliko hiyo ya CNA ama daktari ama nurse. Okay? So kuna mtu alikuwa ameuliza hiyo swali, oh mshamba, oh unaretaje kazi ya CNA? Mimi honestly sitawadanganya because you guys are smart. Not saying ati hiyo kazi ni ya wajinga, but you guys are smart. Why do you have to feel like lazima ufanye hizo job zenye zinakaa demeaning, na there are so many other jobs unaweza fanya. You guys are smart, usikuje huku uko smart, unajua mambo na IT, unajua mambo na accounting na finances, then you sentence yourself to hizo kazi. Okay? Wacha wale maybe somebody, hata kama huku maliza high school, there are so many ways, na hata kama utafanya hiyo kazi, use it at kama stepping stone to a career yenye you feel like you have some dignity. Because think about it, why do most Americans not do it? Utapata makazi mingi huku hivi. But ujiulize, mbona Americans wazifanyi? If it's so dignified, mbona wazifanyi? Mbona wanaenda kufanya kazi za ofisi? That tells you a lot. So, mi sita irank, mi naweza ipatia 5 out of 10 in terms of makazi poa Amerikani. Not that I have anything against it, because it's just because ati you can do better ukiwa Mkenya, because you guys are smart, but you can do better. Lakini hiyo mentality hiyo ya mbuzi ati let's go do this because they are doing that, wacha tufanye hivi because wanafanya hivi, wacha tufanye hivi juu iko na pesa, no. So but all in all, ukuja Marekani you might be pushed where you're going to have to do that job. Okay? If push comes to shove, you will find yourself maybe doing that, hiyo kazi. So, sidhani hapa ati ninini ama ninini. Unaweza pata maybe ulikuwa na a good profession and something happened. And uwezi pata hizo kazi zingine, and now this is the only option you have. Okay? So, you don't take me wrong nikisema hivyo. But if you need to provide for your family, if you need to rank up very fast, kustack pesa, and you maybe in the shule, pursuing something else, then that might work for you. But don't make it like a sentence if it's not your calling. There are a lot of people, by the way, they enjoy kufanya hiyo kazi. Let them do it. Okay? Wale watu wana enjoy hivyo, let them do it. Same thing naambianga watu. Ukikaa Marekani kama wewe ni mwanamke, wengi watakwambia ufanye nursing. Hata kuna mama wamekosana na daughter zao sababu wamekataa kufanya nursing. Mi Kenya mi usema, if it's not your calling, okay, don't do it.
Na kama unaifanya for pesa, then get your pesa, then itumie your pesa as a stepping ladder to what you really want to do. Wah!